Ndiyo Bwana nasikia. Iki titi titi matori kukuku ta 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 imashin te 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 rika ta ta ra ra bosita a a kati tiki rika ta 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 ya tamasika ya yesan ta ta ra tori kaya makatori ba tari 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 kanta tari tari sikanta makaya to yes kiramonti kianta tari kaya yanta masi tekerere bosita ai kaitara santa musika tara o makata ta asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Imanto sika yata kala musika. Reteke asika tari taya. Asama toriba zaya torika ta. Sika toribo shanta aya. Katoribo sika. Ondio, ndio, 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 ndio. Asema Bwana wa majeshi ndio ninawaona. Ninawaona, ninawaona, ninawaona. Wamekutanika ndio. Wamekutanika ndio juu ya mtumishi wangu ndio. Ninawaona, ninawaona, ninawaona. Ninawaona, ninawaona, ninawaona. Ya makanto sika tara. Yes, tekerebo sika makanto sika. Yes, sika toria sinta. Ay, tikaya tara. Sikiza mwanangu sikiza. Ndiyo Bwana. Hey, ya kato sika ya tamo sika. Ninaona wengine ni waichi mbali ndiyo. Yes, kayanto rikate sika tolibozaya. Ori mantori ya zakari mosika tolibozaya. Oh, agenda yao ni wewe. Agenda yao ni wewe. Oh, sikata ni mosika makanto ribozaya. Mm. Lakini mimi nikiwa juu. Mimi Mungu nikiwa juu ninaona. Ninaona, ninaona yote ninaona. Mm. Na nipo pamoja nawe. Nipo pamoja nawe. Nipo pamoja nawe. Ndiyo, makanto sika likantori ya zavo ya. Mm. Oh, shinta kali la zika li moshinta wo zika ya tama iko. Yanti kai la tori wo zi ya wakanta. Jinsi nilivyo mzamisha Farao. Jinsi nilivyo mzamisha Farao. Oh, makanto sika toli la zaya bakanta. Mm. Itawazamisha moja moja. Moja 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 moja. Mm. Moja moja. Nilikuambia kugusa wewe anagusa mboni ya jicho langu. Mm. Yoshikaya mantori ya zakari wakintari ya zika ya ntosikaya. Yopo shantari kozika la mori kanta. Wapo milimani wakifunga kinyume nawe. Yema shantari kozika toli buzaya. Mm. Macho yangu yako wazi, macho yangu yako wazi, macho yangu yako wazi. Yamo shantamo sika likotira zaya. E makato ya zama ya ante liko sika tala. Usiogope mwanangu, usiogope. Nipo pamoja na wewe, nipo pamoja na wewe. Enenda kwa ujasiri. Mm. Enenda kwa ujasiri. Ukayatimize yote niliyokuambia. Enenda kwa ujasiri. Enenda kwa ujasiri. Ukayatimize yote niliyokuambia. Oh, shakatori ya zika limoshinta limozaya. Vitisho vyao, vitisho vyao visikuogopeshe. Vitisho vyao, oh, kaya ntosi katoli mozaya. Hao ni mbwa tu wasio na meno. Nao ni mbwa tu wasio na meno. Hawawezi lolote, hawawezi lolote, hawawezi lolote. Hawawezi lolote, hawawezi lolote, hawawezi lolote. Eh, kantosi kalo bokinta likatala. Eh, sikiza Ruto. Wewe Ruto, wewe Ruto, wewe Ruto, wewe Ruto, wewe Ruto. O katatata rikantori mozika ya taramoshata. Nimekupa muda, ukaona ni kwamba mimi Mungu sioni. Ukaona kama mimi Mungu siwezi lolote.
Oh, Santa Rico Sika Tori Azaya. Ramashin Tekere Wozika, my Gori Batakuri Zikatara. Zeketere Shika Yakunta Sika Tori Avosikantara. Sasa, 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 sasa. Nimekupa, nimekupa, nimekupa. Nimekupa, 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 nimekupa. Ninakupa, ninakupa miezi mitatu, ninakupa miezi mitatu, Ruto. Ninakupa miezi mitatu, oh, kayanto sika tori bozika. Ye mashanta tari kaya konta sika tori bozia bakantori ya zaya. Usipo mtafuta mwanangu, usipo mtafuta ye katosi. Kaya likantori ya zaya. Rima shinte teke rebo zika. Yamo shanta riko sika tori wo zaya. Rima antari katori ya zaya. Rakanto sika tala. Sikia mimi ni moto ulao. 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 Gadabu yangu juu ya Kenya sijabadilisha. Gadabu yangu juu ya Kenya sijabadilisha. O katari kaya mashinte rebozia. Yesha katosi katori ya kaya mantori bozaya. O katori katari moshinta rebozia bakanta. Unifikiri sioni. Unifikiri sioni. Unifikiri sioni. Ukawaita hawa chawi. O katosi karimakinta rebozaya. O rikata riboshinta bozaya rikatori ya zaya. Rikante de tetere kete rekete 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 rekete. Nimekuonya, nimekuonya, nimekuonya. Achana na mwanangu, achana na mwanangu. Na kama haujui mwanangu, yupi ninayemwongelea. Mwanangu Onyango, achana naye. Achana na yeye. Achana na yeye kabisa. Rakatosi katori ya santa. Reshente tekele wozika. Yomo shanta tarika itori kasika. Rimantosi bakunta sika tori ya santa. Mimi ni yule jana leo hata milele sibadeleke. Eka tosi katori wosiva kanta. Ni mimi yule nilie mgeuza Nebukadineza kala nyasi. Hey, kantari katori ya siba. Ye mashanta tika loko sika tori la buzaya. Umesikia, mimi ni yule jana leo hata milele sibadilike. Sibadilike, sibadilike. Na macho yangu ya kuwazi. Yanto sika tori, yanto riba tuka. Yanto riba shintere kiranto isha tari buzaya. Rama. Asante Bwana. Iwe nasi Bwana, kafanyika jinsi Bwana utakavyo. Uliyo yanena Bwana, yakatimika jinsi ulivyokusudia. Asante Bwana kwa ajili wewe ni mwaminifu. Asante maana Bwana, hamna mwingine kama wewe. Neno lako ni hakika tena thabiti. Asante maana neno lako umeliinua sana juu ya majina yako. Hivyo Bwana, unaiheshimu neno lako, na mimi kwamba Bwana unalitimiza. Madhabahu haya unayalinda. Asante Bwana kwa kunitia moyo. Bwana kwamba uko pamoja nasi. Utafesha baba kupepeta na kutimiza hukumu yako dhidi yao. Wote hao my Lord walioinuka kupinga Bwana makusudi yako. Milele Yesu katukuzwa. Asante maana wewe ni Mungu wetu. Tukutukuza mara tena kwa kusema nasi. Katika Yesu Kristo nashukuru.